County, Governor Dr. Ochilo Mbogo, Aya Otieluyo Ken. Karibu Governor, Omera, nije ikimile class, kumu riemi? Aya. Nije yane nukore magitung. Koro tungo ibo abona ligori odieche. Nyoma beyoe. Nyoma beyoe. Rais, Dr. William Samoei Arap Ruto, I just want to say something very brief about John Mbadi. John Mbadi, to the best of my knowledge, is a true hustler. John Mbadi was born in Nyatike. His father lived in Nyatike. He was in Nyatike yesterday. It's a place of humility. John Mbadi went to high school in my village, in a humble school called Kokoro. I happen to be a BOM teacher in Kokoro. I want to tell you that this humble man, who the community and the ODM people have uplifted and who have identified and plucked from us, is a person of great quality, is a person of honesty, and it's a person who will serve all of us. Your Excellency, I want to congratulate Mbadi on his appointment. I know that Mbadi will work for Kenya and will work for Kenya well. Nyawangaya, I also want to congratulate you on your election to the seat of ODM chair. Wewe ukikalia hiyo kiti, sasa hiyo kiti umekaa sawa sawa. Rais, nikimaliza, kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema ati utende mema uende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya na hii eneo ya magharibi yote tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema uende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena na tuendelea na matendo ama vitendo vizuri. Asante sana na Mungu atubariki sisi zote. Asante sana, Governor wa mwisho kuongea, last but not least, Governor.